Wewe the outgoing president Uhuru Kenyatta. Usikue kama baba yako. Dennis Itumbi asikue kama JM Kariuki. JM Kariuki alisimamia ukweli akamalizwa na baba yako. Mzee Kenyatta. Tunachua historia. Kama marehemu former vice president Saitoti angekufa, ungekuwa president, yeye ndiye angekuwa president. Alikuwa na pilot, anamuendesa kila anampeleka kila pahali. Tarite ya kaletewa pilot mupya, mugeni. Na wale watu walikuwa wameingia kwa ndege, wakaambiwa hiyo ndege iko na mikosi. Tokeni huko. Saitoti akaenda, lakini Mungu anachua. Siku moja mutahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Siasa unayocheza Uhuru Kenyatta, wewe ndio suspect kwa maneno ya Itumbi, hakuna mtu mwingine. Matiang'i wetu simutetei, hayuko. Matiang'i hawezi huwa. Hata kama Itumbi alikuwa amemtaja maneno ya Ruaka, hata kama ameiba maneno ya Ruaka, sijui nini, Matiang'i hayuko. Wale watu wa nyumba, wakina Kevicho, wakina Murate, sista yako ametachwa na Itumbi, na kila mtu anachua maneno ya Kemsa kutuipia NHIF muisi hatari simbili nyamoibi. Nyinyi ndio family mbaya Kenya hii, mmeficha pesa inche, pesa zetu billions and billions of money, Pandora papers, kila kitu. Hakuna mwenye anasema ukweli. Watu wengine wanakaa hivi wanasinzia. Nimeona ile matusi. Mtu hata akiposti Dennis Itumbi wanaandika vibaya. Mungu anachua. Wewe ongea. Sana sana wakisii wenzetu, wacheni maneno mengi. Wacharuo wengi. Wanasinzia, yani wako hivi wanafikiria Uhuru Kenyatta ndiye atapeana uongozi. Hakuna. Tutaenda kupiga kura. Huyu president ndio suspect. Hata kwa maskari, withdraw ya maskari GSU kutoka kwa naibu wa rais. Sio Matiang'i ama Kevicho. Ni Uhuru Kenyatta. Unaisaje kwenda kutoa my deputy president askari na nisikufute kazi? Kwani sisi ni wachinga? Kama Matiang'i ama Kevicho angefanya ama polisi mutiambei, si wangefutwa kazi? Shida ni huyu Uhuru Kenyatta. Wacha kujificha. Hata tuseme Kevicho, Matiang'i, Kevicho, Uhuru Kenyatta ni Uhuru Kenyatta. Ndio hiyo. Ako na damu mbaya ya papaka ya kuwa. Huyu ni mtu mbaya sana. Sahi anaita parliament, konfeni parliament, waongee juu ya vyama ati sababu ya Raila Odinga, ati asimio ya uchinga, ati vyama nini.